Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nichukue nafasi hii, itifaki zote zikizingatiwa, mzee wetu Atoli yuko hapa, mzee wangu AJ Emeritus na wote. Yangu nitasema tu, nimekuja hapa kutoa heshima kwa mama yetu ambaye ametuacha. Niliweza kupokea ujumbe huu nikiwa pia nje ya nchi kupitia rafiki yangu Chavanga hapa. Patrick ndiye aliweza kunipigia simu na kunueleza kwamba mama Rosa amepotea, na tukasema tutasimama na familia kwa sababu familia Mdavadi tumekuwa pamoja sana. Wetu wengi hapa na rafiki zangu kiongozwa na Msalia mwenyewe, namuona bwana Diru ambaye tulifanya kazi pamoja, na wengi wakina Chavanga, wakina Muda pia nimemuona hapa. Muda yuko pale. So ni familia ambayo ni marafiki, na ndio nikasema hata mzee Justus nafikia nimekuwa na yeye, ndio nikasema nikuje niseme pole kwa niaba yangu, niaba ya watu wa Busia, tukijiunga na familia ya Mdavadi. So mimi nitasema tu Mwenyezi Mungu aiweke roho ya mama mahali pema peponi. Ametenda kazi yake duniani na Mungu ameamua wakati wake. Ya mwisho, mimi nitajiunga tu na kama viongozi wa kutoka mkoa wa Magharibi kusema tu kwamba tunafaa tufanye siasa ambazo zinaleta heshima kwa mkoa huu, na viongozi utuzwa pia na ukuzwa. Na mimi najua kwamba kama haingekuwa kushikana na kushikwa mkono na Prime Cabinet Secretary hapa kupitia kwa my relative Shisama yuko hapa, tukianza mambo ya ODM, mimi nilikuwa nakanga kwa nyumba ya Msalia tu hapo, na tukaenda paka tukaingia siasa, na hatujatukana watu. Siasa najua saa nyingine tunachukua different turns and twists, but we do it in a respectable manner. Hii mambo ambayo inaongelewa sana, mi najua mzee Atuoli huko hapa, mzee wako sasa pia huko hapa, na wewe ni trustee hata ya ODM, wewe ni mkubwa wangu huko, kwa sababu mimi bado niko kule. But you know, mimi najua mkileta hii watu pamoja, kusanya pamoja na kuambia hii ni njia mbaya, watasikia. Mimi nakumbuka 2017 wakati nilikuwa na kasheshe huko, mzee tu aliniita na ukaniambia, hapana, mambo hata kama imeenda mbaya usikue na maneno mingi, wewe rudi tu hapo fanya kazi na ukue na heshima. Na nikafuata hiyo, na baadaye Mungu akanifungulia hii 2022, kwa sababu pia ningeleta kisirani mingi haingetusaidia. So mimi nimesikia vile ndugu yangu umezungumza, nitaongea pia na huyo ndugu yangu, lakini najua wale wanaweza kumaliza hiyo kazi ni mzee hapa, kwa sababu ukituita tu useme hii hapana, hii haijengi, badala ya kuweka pamoja nyinyi mnatawanyisha. Vile Msali alipata na sisi tuko pande ile nyingine, sisi tunashukuru. Tukienda kwa ofisi yake, we are not strangers. Mimi nikienda kule hata sifanye appointment, so long as he has time atasema tu wewe kuja, na hiyo ndio kujivunia. So we support you where you are, my elder brother, and we wish you well. Na mambo ya siasa ijulikani. The other day nilisikia tu ukisema ngojeni kitu ingine, mulisikia hati kwek, amukuelewa vizuri, sasa mungoje ingine. Kidogo tena nikaona mambo ingine imia, so hii my party leader ndio naona hapo, ndio natembelea hapo hapo. So hii maneno uwezi juhina. Hii mambo si ni ukweli. Si my party leader sasa yuko hapo hapo tu. Na mimi najua tena tukipangana vizuri hii siasa si wadui, kwamba interest za watu wetu huku pia kwa mkoa wa Magharibi zina namna gani. AJ Emeritus pia amekuwa senator, and he also been telling me the same. You told me, sasa mimi Msali is my elder brother, lakini wao unasemanga he is your younger brother. And I remember even ile tulikuwa kwa hii siasa, all the time they used to be, whether we are in different political formations, lakini ulikuwa unasema this is my young brother, lazima mkifanya siasa mjue vile mnafanya.
So hiyo ndio mimi naweza tu kusema kwa sasa, sitaki kusema kushinda hapo, lakini nimekuja tu kusema pole kwa mzee na pia kusimama with our prime cabinet secretary and the Mudavadi family. Nikitoka hapa labda nitaji excuse kidogo, iko kijana yako pia ametuita kule Kitale, kijana ya mzee Atuoli Sakaja. I hope nikikutana na huyo ndugu yangu huko pia naweza pitisha ujumbe that wewe tafuta mzee Atuoli kwanza. Asante. So mimi wacha nimalizie hapo na nichukue fursa hii kumuita mzee wetu Atuoli pia kuja atoe pole zake. Asanteni sana. Yeah, thank you very much, Governor. Familia ya mzee